tunamtazamia Mwokozi. Kama Yesu alivyokufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Haleluya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Amina. Katika ibada hii ya misa, tunatoa nia ya misa ni kwa ajili ya roho ya marehemu Anton Ndeto Nzomo, na pia kama familia wanamshukuru Mungu kwa zawadi yake, na pia wanaomba amani, upendo na pia umoja katika mji, na pia wanaomba Mungu aweze kupumzisha roho ya Anton mahali pema peponi. Tukiunganisha nia hizi na nia zingine ambazo kila mmoja wetu amekuja kutolea katika ibada hii ya misa, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikra daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Thank you.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba usikilize kwa wema sala zetu, ili kama vile imani yetu katika mwanao mfufuka kutoka wafu inavyo imarishwa, vivyo hivyo tumaini letu la kutazamia ufufuko wa mtumishi wako Anton Ndeto Nzomo lithibitishwe kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Ndeto yangai ni atwikie mundu na twa naito twikale inde tumwedukesie somo yambe. Nubwa kuma ibuku ya silaki, kilungu ni cha miongwe tatu na nyanya, musu wawe kumina thanda tu, kubika wa miongwe li na itatu. Mwana wakwa, iya ya mundu muku, ukili ya wasia uye uona nye kana uinacheva. Zika mwi wake na ndaya ila ya ilite, dukale kuthi madhikoni make. Iya kiyo kiwa we you meet of you. Iya kiyo kikwianie ula muku muye mudena umwe kana ili ndukese kunene wa niandu. Na itina wau kia kiwa nundu wa cheva chaku. Nundu cheva nikitona kutuma mundu akwa. Ngoi na cheva ni tuma mundu adela vinya. Andu ni maende ya kwithi wana cheva. Makiwa ni mwendwa wo. Indi maelite kweka cheva kiu kima tuiki dienja. Nukaike ngoi ya kuhikale na cheva. Vetanga cheva noilini kana mumini kile wadha yu waku. Ndukole kana mundu wakua ndatona kusioka. Dutonya kumutethia ulamuku ukeli kanai we mwene. Lilika na kiku chake nundu naku ukakua ou. Umundi niwe na uni niwe. Mundu wa mina kuthikwa munye moswaneo ni maku. Na uyeni wa dhayuni amina kuthi. Na isu nionde tuyangai. Zaburi ya kuitikizana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. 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 Tutaongozwa na wanakwaya.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Uniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waandaa meza mbele yangu, machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani, na kikombe changu kinafurika. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hakika wema na ufadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, siku zote za maisha yangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
ndiye mchungaji Somo la pili ni kutoka Warumi mlango wa 14 mstari wa 7 wa 9 na wa 10 wa 12. Ndugu zangu, hakuna hata mmoja wetu anayeishi kwa ajili yake mwenyewe, wala hakuna anayekufa kwa ajili yake mwenyewe. Tukiishi, tunaishi kwa ajili ya Bwana. Tukifa, tunakufa kwa ajili ya Bwana. Basi, ikiwa tunaishi au tunakufa, sisi mali ya Bwana. Kwa maana Kristo alikufa, akafufuka ili awatawale wafu na wazima. Kwa maana sisi zote tunasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, kwani imeandikwa, kama niishivyo, asema Bwana, kila goti litapigwa mbele yangu na kila ulimi utamsifu Mungu. Basi, kila mmoja wetu atatoa mwenyewe hesabu kwa Mungu. Neno la Bwana. Tunashukuru. Shangilio la Injili. Japo kufa atakuwa na uzima. Haleluya. Nenu wende yehova musio tondu andikitwe ni mutheu Luka kilungu cha 12 musawe 13 kubika wa miongoni na emwe mundu mwe wa indini wa yakomano ni wa mu Yesu ati mumanisia tabia mwana ya anda Yesu ndu latu ati wani nao. Yesu amusungi amuyati munanawa. Nu unengete ukumu waku tuwa kana kuwanya sindu kati wenu. Ni waende iye kutavya andu wati. Isu vina muyisi ya ni anayitomona sindu onasiva. Nundu dhayu wa mundu unduse uvitwe na sindu ilawi inasio. Ona adhuite ata. Yesu ni wamata visenga le kanyoe mwe. Mundu mwe wae mudhi. Aina munda waina leu mwingi. Ni wambie kuswani ayasia. Ni ikata nye. Nandina bandu ni kiangeza ya kwa yonde. Ni boindi waisi ati. Nina amana unungwika. Ni ombuanga makumbi makwa alani inamo. Na kwa kangi manene. Na baunge kiangeza ya kwa yonde. Na sindu ila ingi ni nasio. Nivoindi ni yango ya kwa. Ngo, yuwe na sindu mbiya niusha kutumia. Vandu vya miaka mingi. Dhumua uisae na kunusa ovamu na kutana. Nivoindi ngaiya mwia. We mutumanue, utukuuga iwaku nukoswa. Sindu isi ondewi yumbanisye, ikedhi wa sisi yao. Uuni weku kedhi wa kwa ndualame yumbani asa modhi. Natia dhi ngalikoni ila yangai. Ya
uvo musio wa mwi ya iwaitu Yesu Kristo. Eulogy of the late Anton Ndeto Nzomo, birth. The late Anton Ndeto Nzomo was born in the year 1938 in Katetani, Dundune Village, Maava sublocation, Mulala location, Mbitini Division, the then Machakos District, and now Makueni County. The late Anton Ndeto was the first son of the late Nzomo Mulu and the late Koki Nzomo. He was brother to the late Angelina Mbengwa, the late Ndekevu, the late Jonah, Susan Kadeo, the late Mbele Kali, Alice Mbio, Albert Wambua Samora, John Mbudha, and the late Anne Mangoka. Education. He went to Mulala Primary School during the pre-colonial era. Work. After school, the late Anton joined Kilindini Aba as an employee before going to Tanzania, where he worked at a sugar factory before coming back to Kenya, where he joined the Kenya Railways. He later worked in the Ministry of Public Works, where he retired and opted into self-employment until his later years in his life, family life. The late Anton Ndeto was married to Monica Modike in the year 1975 and were blessed with 7 children, namely Cyrus Musau, Irene Koki, Stephanie Katumi, Matthew Nzomo, Juliana Mwicha, Caroline Mwongeli, and Clementine Mwende. He was blessed with 10 grandchildren, namely Mutisia, Chalo, Mbide, Modike, Mumo, Rita, Aline, Chelsea, Gloria, and Grace. He was son-in-law to Sila Manyenze and Anne Mwongeli. He had one daughter-in-law, namely Agnes Sila. He was father-in-law to Felix Mutava, Peter Musomba, and Melea Olichi. Christian life. Anton was a devoted member of the Catholic Church. Illness. Due to his old age, he started ailing in the year 2023, where he was in and out of hospital for several times until his demise on Monday, 22nd, April 2024. Rest in peace, Tata Anton. Familia teule la Mungu, na watu wote ambao tumekusanyika hapa ili tuweze kumuaga mwenzetu, baba yetu, mwenzetu, kaka yetu, mwenzetu ambaye ni jirani, mwenzetu ambaye tunamjua kwa njia moja au nyingine. Ni wakati mwafaka ambao tumekaribishwa tuweze kutafakari neno la Mungu pamoja. Na kwa sababu sisi wote tumeundwa na imani. Imani ambayo ndio iliweza kuleta matunda wakati Yesu alikuwa anahubiri kwa watu. Ni imani ambayo ndio tunatakiwa tuwe nayo. Na hivyo tukiwa hapa ndio imani ambayo inatuelekeza tuweze kukumbali wito huu wa Mwenyezi Mungu ambao ametujalia. Nitoe nafasi hii
niweze kuwatambua mapadri, waheshimiwa mapadri ambao wako hapa. Kuna padri mheshimiwa, mkufunzi wa wanafunzi wa seminari wetu, Father Kiminza, ambaye najua mnamjua vizuri kwa sababu mtoto wenu. Vile vile tuna padri mheshimiwa paroko wa parokia ya Mombasa, jimbo kuu la Mombasa, mheshimiwa Father Gabriel, na kuna mheshimiwa sana paroko wenu Father Richard. Kwa nini nimtambue sasa hivi? Ni kwa sababu akiwa shemazi kule kwetu Kathos aliniweza kunilea. Makofi kwake. Na aliponiona amenipanga nikapangika. Sasa mimi nimetoka Mombasa zangu na usiku, akasema nilikulea wewe utahubiri, basi familia niombeeni neema niweze kumwanga nondo za Mwenyezi Mungu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaunganika hapa kwa sababu dunia ina habari mbili. Tukia mwenzako umwambie dunia imeumbwa na habari ngapi? Kuna habari njema na kuna habari mbaya. Habari mbaya ni kwamba Anthony ameenda zake. Hiyo ni habari mbaya. Tuko pamoja. Lakini habari nzuri ni kwamba atafufuka siku ya kiyama. Tuko pamoja. Ametutangulia mbele ya haki. Na tumesikia somo la injili likuzungumzia mambo kadha wa kadha ambao tunastahili kujiuliza sisi kama wale ambao tumebaki duniani. Kamba imu mbibwa. Kabula nasia mwikenda dina. Chio. Kabula nasia. Lakini nundu pelanja community yoba. Na hidi yonu notu isi ile sukulu. Unotu edu kiangisi. Nundu mwenye umete kuya kuitu kitawala ndoko mwizwanya omu. Mwiasio. Mwiasio. Kwamba habari mbaya leo tunaipokea ikiwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye ametuumba, akatuleta humu duniani. Na alipotuleta humu duniani kuna kazi ambayo alitupatia tuweze kuifanya. Na hii kazi ikiisha tumeambiwa huwa anakuchukua. Habari mbaya ni habari ya kifo ambayo tunazungumzia hii leo. Na kulingana na somo la kwanza ambalo tumelipokea kutoka kwa kitabu cha Siraki, tumeambiwa ndugu zangu tuweze kumheshimu anayeenda, anayetuanga. Kwamba tumulilie angalau kidogo, tumwange machozi, ni kwa sababu ameenda. Tuko pamoja. Tuyape yale mashishi yake heshima, kwa sababu na sisi tutazikwa hivi hivyo hivyo. Mwana wakwa, hii ya mundu mkuu, dondosha machozi yako kwa sababu ya mtu yule mwingine ambaye amefariki. Kuna watu tukienda kwa mazishi inakuwa ni wakati wa kukutana na watu. Inakuwa ni wakati wa kuzorora, hii boma iko vipi? Kuna watu wamekuja hapa kwa sababu wanataka kwenda na habari njema ama habari mbaya. Tuko pamoja. Tunaambiwa tulie kwa huzuni, alafu tuzike mwili wake na heshima inayostahili. Nimefurahi sana kusikia huyu mzee aliweza kujua maisha yake ya kuhatarini, na akasema I have to order my days and my steps. I have to choose the Lord and nothing else. Niletewe Father. Tuko pamoja. Na aliangalia akasoma alama za nyakati. Kitu ambacho binadamu wengi hatuna hicho kibali cha kusoma alama za nini? Za nyakati. Aliposoma akaona the armor of death is dawning on him. He called the servant of the Lord. Akuje amtakaze. Akuje amalize mambo ya dunia na aseme I want to follow you. I have decided to follow Jesus. Decided.
nimba, tota nimba. Tuko pamoja. Mwanamwa leina nuno nonezi kizunguna kitu kuna achenga. Nitwa ilo ndisaidi kumuatia jao. Yesu. We have to choose. There comes a moment when you have to choose. Tuko pamoja. Hii barua ambayo tumeandikiwa hapa inakuambia uchague mambo matatu muhimu. Uchague kwanza kukaa na Mungu. Uchague kusikiliza Mungu. Uchague kutambua kanisa yake na kwenda. Na wale ambao ni ndugu zetu wa misikiti, chagueni kwenda misikitini. Tuko pamoja. Twewa mundu ona aena vinga kilai vinga. Na yeye mubanga mipango nundu yonene vinga. Na angaia asia naombie kindukizio diao mbajao kithuku. Na hindi welewa ambio plani mipango mithuku. Ikulie uinga liko jiba. Nundu uyeitha uinga liko ni angai kanandwina keingi. Tuko pamoja. Umundi. Tumanite paati isi siya baluotu andiki wengai. Tuiwa kikuni ngumi. Na ni ngumi itadhu kika. Ni ngumi utesa ukuna ukatungithia. Nundu ni wakunwa. Ni ngumi uo nundu ni tuve na umo witula tendete. Ni ngumi yosa mundu. Paiki ndukisa utungi ya mwana wiba. Wake. Na nijio kitumitewa isomoni. Kana mundu. Taiwa mundu nusobe juwa sindu itu sakuwa hapi ikala kundi na siu. Maisha alatu sakuwa hapi ikala kundi na mo. Hizobe ti taiwa mundu. Taiwa mundu usobe tu ni chau ningai. Nengo usobe tu ningai. Nitwa ilo prepare the soul, the spirit. Nundu ni choki ndu kila tukatunga kwa angai. Yesu ebaye, gelanio ni haisye. My Lord, I give back my soul to you. Tuko pamoja ndugu zangu. Kuna watu hapa tunasurudishwa tufanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ili hali katika sala ya Baba yetu wa mbinguni tunakumbushwa kufanya na kutenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu hapa wanaabudu mbea. Kuna watu wanaabudu masengenyo. Kuna watu wanaabudu kunyima. Mpaka wakienda kutoa sadaka anaona kama anatolea fadha. Tumelisha fadha akakuwa na kitambi sasa. Ndiyo naona fadha enyu wana kitambi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mmemnyima. Tuko pamoja. Hii. Ndugu zangu tumsifu Yesu Kristo. Uhusiano mali si mbaya, mali si nini? Si mbaya. Actually Mungu anasema kuwa mtii ni kubariki ukuwe tajiri. Makofi kwa Mungu. Uhusiano wetu na mali na hela ndiyo mbaya. Tunaelewana? Kwa sababu nafikirio kija kanisani unakuja kunifurahisha. Ukuji kufurahisha fadha, ukuji kufurahisha nani? Ni uhusiano wako unajenga na Mwenyezi Mungu. Tokea mwenzako mwambie usifurahishe watu wewe si pesa. Kila mtu ako na pesa hapa. Kweli? Lakini hata pesa ikiwa kwa kila mtu. Ndugu zangu, usikuje kanisa kufurahisha fadha, na usitoe kufurahisha nani? Jenga uhusiano wako na nani? Amu. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu alama. Ini na mwina aku. Sawa. Uyo vayi mali wambatite na mwubika vati jima. Uwati Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Tujenga uhusiano mwema na nani? Amu. Na Mungu. Nina lesiopo wa maziko juu nendo mwene nga po indisi ya inuka. Na poi ndiye moja ya kuinuka. Onja moja ya kuenda mbinguni. Kifo ni msalaba. Kifo ni nini? Msalaba. Lakini tuone kifo ni sehemu ya neema. Kila msalaba ambao Mungu anakupa una neema yake. Kuna watu wanaona hiki kifo na kitabadilisha mtizamo wao. Tuko pamoja? Tubadilike ndugu zangu. Kwa sababu tumeambiwa haya yote tutakufa. So tengeneza maisha yako. Na Mungu ametupatia kanisa. Ametupatia misikiti tuweze kutengeneza maisha yetu. Ila sisi tunapuuza. Kuna watu wa aina tatu ambao Mungu anatuambia tujiepushane na wao. Wa kwanza ni mpumbavu.
Mungabu yondia. Wapili ni mtu ambaye anapuuza. Anayepuuza kwa Kigamba? Ugudasia. Na watatu tunaambiwa ni mtu ambaye ana ubinafsi. Kikutana na hao watu waepuke. Na hao watu wanatuleteanga matatizo katika maisha. Neno kasome Zaburi na Methali 4. Tuko pamoja, Methali 4. Kwamba hata sheria ya kwanza inavyosema ni ambudu mimi Mungu wako na roho yako yote, tuendelee, akili yako yote, underline there, tuendelee, nguvu zako zote, na moyo wako wote. Katika hizo vitu kila kitu kiko na object. Tuko pamoja. Moyo unapenda, is the seat of love, sindi? Akili inafikiria, it reasons. Sawa. So, I think therefore I am. Tuko pamoja. Huyo ni Emmanuel Kane. Haya. Roho inatamani. It loves justice. Tuko pamoja. Hizo vitu zote ambazo tunatamani ndio tunaambiwa tupigane wakati tunajenga uhusiano wetu na Ukristo na Kristo ama na kanisa, tuwe tunajua kama ni akili inafuata kurisoni ijue ukweli. Na ikijia ukweli itamani ule ukweli, ule uzuri ulio katika ukweli. Na ishikilie ule ukweli kwa sababu Mungu ni ukweli. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tunapoambizana kwamba hakuna haja ya kwenda kanisa, hakuna haja ya kushiriki kanisani, misikitini. Naumbiri misikitini kwa sababu kule natoka na, nafanya kazi kwa Waislamu. Tuko pamoja. Tunayo kibali ambao tumepewa na Mungu. Tuweze kuunganika na nani? Na yule Mungu. So, katika hoja hii, Mungu apendi wafumbafu. Na ndia noloji kenga, kana kuhicha huu? Maandu kumayetu? Noyona waya wapuna, weki yangu wanesa, na wedha wana mali, ukaasia kuingai, na ndia nangai, ngai, yo weti eliunu wa mnade zina wangu wana ninye na adhukumi. Sawa. There is no problem. There is one man from German called Friedrich Nietzsche. Aizia ngaini muku. Na hundu wa akuye, akuye na dena muno. Akuye mbe ewa andoka. Na mazala wa anuza aji ya kakita audio kakim. Hallelujah. Punishment ya negeto nu. Na ye gala anduke suye mwomu muno. Adhinikite. Nundu ni waisi ngaini mkuke zethe ngaini kuwane kakwa kewa kwe. Hondu wabanda banga ino choi gara. Ubanda ano kunenga. E Bwana tunakuomba. Sala zetu zinakaribishwa. Nakushukuru Mungu Baba yetu kwa siku ya leo na kutukuza kwa kuwa umetujalia kuiona. Nakushukuru kwa kipaji cha uhai kwa kuwa sisi tuko na umemuita mwenzetu Baba yetu ambaye umeona kazi zake zimeisha, na muombea apumzike kwa amani. Naombea pia familia yao na nguvu na kushika yote mema ambayo yameletwa kwao na mtumishi wako. Yale yameongea, yale yamehubiri, yakaweze kuwa chemichemi ya uhai katika maisha yao na nguvu ya kuendelea mbele. Tuomba kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Ee Mungu tunakuomba. Katuka boye. Kai asanga imwana ngai baba mudheu. Masani asitu abika twende na kutungia uvya kondo akinengo cha dhayo. Mwenga ya saa nutusubiye kuma kiokoni mbaka masani asu. Tuwa asia mwea na nguma na daya ika usio kie wiki wila nicha usumbe. Mwenga ya saa jeto siyaku nituwa siwa kwithi kwisilamu dhukumi waku ula wanyubie. Mwenga ya saa tuwa wea kwa te waku beba mudheu. Aka doke kwa kila umu wibandu ni vaa. Mwenga ya saa nikenda akabikie na kuyende tuizu sionde tuwa siwa. Tuibu ya kinengo cha uwe nikenda mwenga ya saa ukabikie na kutuwa ngoesia.
nikienda tukabikie na kubathukanyasia uthoku na useo mwei utuiwe baba mwenyezi twaja mbele zako tukisema ni asante kwa zawadi ambayo uliweza kujalia hii familia. Tunazidi kuomba sisi kama wamama katika familia zetu, tuko na majukumu mengi ya kufanya, changamoto zimekuwa nyingi. Tutumie roho wako mtakatifu, tuzidi kuwa na mapendo hata wakati ule tunajihisi mambo ni magumu. Endelea hata kubariki kazi za mikono yetu. Tunaombea roho yake iweze kupumzika kwa amani. Ee Bwana twakuomba, tunakuomba utusikie. Tuelekeze nia hizo zote na nia zingine ambazo kila mmoja wetu amekuja kutolea katika ibada hii kwa mama yetu Bikira Maria ambaye siku zote utuombea kwa mwanawe tukisema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa kufa kwetu. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Tuombe. Ee Bwana, tumeadhimisha sakramenti ya Pasaka kwa ajili ya mtumishi wako Anton. Tunakuomba umjalie aingie katika makao ya mwanga na amani kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Hawabariki na kuwalinda Mungu wa Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani ya Kristo kumpenda na kumtumikia Mungu. Ibada yetu ya misa imekwisha. Tumshukuru Mungu. Asanteni sana, naomba tuketi kidogo tu. Naomba MC atupatie mtu wa kutoa shukrani kwa ajili ya siku ya leo. Baada ya shukrani tutaweza kuandamana kupeleke mwili kwa kaburi. Kuala hala meza maiku ya mwi wakue tayari. Thank you. Vote of thanks, Matthew
Nzomo. Nzomo mandeto, Matthew. God is good. All the times. Asante sana. Kwa mara nyingine nasaka nataka niwasalimie na niwaambie ni asante kwa kuja, hasa kwa wale ambao walishiriki na sisi kuanzia mwanzo. Wiki nzima iliyopita tumekuwa na majonzi katika hii familia na mambo hayajakuwa rahisi sana, lakini tunashukuru kwa sababu kwa kila upande tumekuwa tumeshikwa mkono kutoka kanisa, vikundi venye vilikuwa vimehusika katika haya matanga kutayarisha, familia, ndugu zetu na majirani. Tunasema ni asante sana. Asa, lazima ni recognize wenye nimekuja nao kutoka Mlongo, Uplifting, Visions, ana choir, hawa ndo wamenilea. Nimezaliwa hapa na kulelewa, majirani, Europe in Africa, wenye wametoka Coast, marafiki wa mamangu. Na for the first time nimeenda kwa mazishi yenye iko na mapadri wanne. Kwa hivyo, nashukuru sana kwa mwenye. Na naona baraka zimeminika kwa hii familia. Kwa hivyo siwezi kusema yote nikamaliza. Jueni tu tunawashukuru kama familia na tunawapenda. Karibuni tena sana hata kama si kwa matanga ama vipi. Thank you very much. Feel welcome. Thank you. So CMA kweni tayari. Baada ya kutoka kule kaburini, wa familia na wanaohusika wametuandalia some delicious lunch. Tukitoka kule, tukimaliza shughuli zote, ndio tutakuja kwa mankuli. So, CMA, wale ambao mtasaidia, please. Tuchangamke. Baki hapo hapo mkiima. Kidogo wana some spring, mountains, blue skies, and the seas, rainbows, sunshine, and the trees, Jesus, maker of the Lord, Jesus. Autumn, spring, mountains, blue skies, and the seas, rainbows, sunshine, and the trees, you made them, Jesus, maker of them all. Everywhere I go, I see you right there, in the beauty of nature, you shine all around. Kamwe wake muthangane bala waumie Kristo aiwambe kuthayuka kuma kwaku na niwe watuthikirisie miya itu yithiwe tamwe mukumya wake nituo muya moko ni mamwiya nikanaka muthayu chaingi muthana mumini kilyo na kumulicha mwambani wa theu make ituni
kondo wala Kristo mwiyai waitu. We mwiyai Yesu Kristo. Niwe udhayu kona dhayu. Ula ukwitikila onaedhi wani mkua keedhi wa dhayu. Na kila umwewe dhayu na ukwitikila ndaka kuo na indi. Otondu wa sindie kikuu kitu kwa kudhayu kakwaku. Otaumu nenge uyutu umuthika vaadha iwatene na atene. Mwiyai utuwewe. Mose mudhuku mwiyu waku wikaloni wadhe unanive maku. Na nundu ila unayikuundi. Kuna dhambitwe na kivucha uvatidyo. Na kuva kwa mauta madheu maa uovosio. Mwiyai utuwewe. Otondu anayitha iwa ni mwi na andhaka meyaku ilo unayikuundi. Otaumu ikaje na esambo kani ya ituni. Kwa mwi na alaika na adheu maku. Mwiyai utuwewe. Na tuete lete na wikwacho mulumu dhai watene na atene. Utuongelele mwikio witu ni kana. Utu tuikile na kutukia kisi anundu wa kimako kila tu inacho. Mwiyai utuwewe. Tuvoye. Ame mwiyai. Tuvoya na winivyo. Umwiwe tei mudhuku mwaku ando ninde tonzomo. Ula unamwitie kuma kuundi. Ndakadhinwe nundu wa mudhuku kana madhavu make. Na nundu unatata kukwendesa ila unaikuundi kati waitu. Anai mwamba ndini wa mwikio. Pamwe na adhuku mimaku maguo. Kwa tei waku mekanyengu dhuni siya laika na adhu maku. Wala utu wana kusumbi kama mwina asana beba mudhu. Ngai umwe kwa tene na atene uonde. Uwe mwiyai. Munenge udhi umo wa tene na atene. Na che ni cha tene na atene nikimu mulikilae. Nikana adhi umwe kwa muguo. Salama, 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 Sal
salama. Jesus, the maker of them all.